kuja ya karibia hapa. Jamani, huyu ni legend kabisa alaadi sana. Umefanya vizuri. Asante, asante. Tunataka kwanza tuunde uwanja ikiwa front mzuri, tupande nyasi, tunasema hivi. Naona hata wengine wana uniform za ambazo tumepeana, mambo tutaangalia mzuri. Kwa majina ni Gabriel Boso, captain wa Team Society. Team Society is located in Rhonda Youth, Nakuru West constituency, where the new winner of Hon Kabutu's tournament. I always tell my player, my teammates, fight for the badge. Hiyo ndo kinyo mifanya na hiyo ndo, I'm afraid that's what imetupa ushindi. Reward tumepata ni 20,000 cash. Wakati wa election, tukue vigilant, tuende chukue kura, sindo utachagua kiongozi tunataka. Kwa majina naitwa Danvas Okindo, mini player, pia mini fan. Tukua tachia kwa hii tournament ya Kabutu, tulikuwa tunajita experience. Tulitoka kwa group stages pale nyuma, lakini pia tulikuwa tunasupport Amuta, ilitoka kaa namba mbili kwa hii tournament. Tunashukuru pia, tunafurahia. Atunenjuya kwa yeza wadi ya mipata, tunashukuru pia. Ni bidii yao imewafikisha hapo. Tutaka next time kufika hapo vya kufaino. Hapo kwa faino pia sisi tuweze kutawazo kuwa washindi. Kwa vijana, sana vijana nezo advice pande moja ya drugs, tuavoid hizo vitu sana. Tupige zoezi na tuavoidisha vitu mingi. Wajaribu kuavoid kutumizi ya drugs na any drugs. Tupige zoezi na hii mwaka ni ile tunalia ni election. Tusitumiwe, tukiingia kwa drugs tutatumiwa, lakini tukipiga zido tutakuwa na sober mind. Na sober mind pia itatuokolea pale mbele, sijaribu kutumiwa. Jina ni David Kuria, nachezea Amuta, Amuta Marigi. Of course tuko kwa media platforms, ukisearch tu utatupata kama Amuta. Na kwa hii tournament ya Kabutu, tumemanage kuwa runners up, tumekuwa number 2. Although si tumekuwa timu nyonge, tumengangana tukafika number 2. And this si tournament ya kwanza. Pia tu like 2 weeks ago, actually a week ago, tulikuwa bado na tournament nyingine huko vo Nakuru West ya CDF. Bado tulimanage kufika hapo vo semis, but tukakuwa number 4, but hivi tumeongana at least tumefika finali na tumekuwa runners up. Kabutu ameweza kutusaidia kupata zawadi kadhaa. Mimi nikiwa mmoja wao, nimeweza kupata zawadi ya best player as part of a best midfielder. Timu yetu imetoa awards 3 kama among them ilikuwa ni best coach, coach yetu wamepata best player kama mimi na our goalkeeper hapa hivi ampe best goalkeeper plus na of course na watu zingine. Na pia mashabiki wetu pia tumeweza kupia bado. Of course si nimekuwa na mashabiki number 1 huku hivi. So tukiangalia hapa hivi kama like timu ya Muta in team ilijiform tu juzi like last year, previous year, tumeweza kucheza ligi for the first time. Na actually kwa hivyo ligi tukua tunacheza ya Nakuru West ya county league, ya sub county I mean. Tumeweza kuwa number 1 with games to spare. So hiyo inamaanisha na timu yetu ndio across hivi mtaa yote, timu yetu nimekuwa na vijana wa shule actually hivi yako form 3. Na muona ampata best goalkeeper. Hiyo at least ni kongole kwetu. Na tunajivunia kuwa at least si tumeweza kuwa na watoto wadogo na tumeweza kufika finali, tumeweza kutoka mbali na tumengangana. Kuna hii tournament venye style imeweka hapa hivi imeleta watu wengi pamoja. Of course hii tu ni MCA wetu, ni award peke yake, but muone vimesaidia sana, like imeleta vijana wengi sana. So like ukikompare na from other awards, I think hii award yetu actually ndio imekuwa na bidii sana, because venye hii award, team za hii award venye tunaenda kucheza from like ku represent our constituency na Nakuru West constituency, tunaweza kutoka like society of course yenye imetuchapa leo, bado hao ndo walibeba number 1 huko vona Nakuru West, na bado si bado tulifika huko vomba mbali. So hivyo serikali imeweza kutusaidia like hii tournament vameleta at least like tumeweza kujijua kama team venye tunaweza perform. Kwa majina ni Fidelo Tieno, nachezea Amuta Marigi. Nimefurahia kuchukua best goalkeeper, nimepata gloves na pesa kidogo itanisaidia tu.